Tuko hapa uwanja wa 88 Mbeya kushiriki haya maonyesho ya 88 ambapo mwaka huu kauli mbiu inasema vijana na wanawake ni msingi imara wa mfumo endelevu wa chakula. Kama tunavyofahamu, kilimo ni sayansi, kilimo ni ubunifu. Kwa hiyo COSTECH kama waratibu wa sayansi na ubunifu hapa nchini tumekuja kushiriki, kwanza kuleta vijana watafiti na wabunifu ambao tumeshawahi kuwasaidia kwenye masuala ya ubunifu na utafiti kuja kuonyesha tafiti zao, ubunifu zao kwenye masuala ya kilimo, lakini pia kubwa zaidi kuja kukutanisha hizi tafiti na ubunifu na waraji wenyewe ambao ni wakulima wadogo na wakubwa, kusudi kwanza tupate mrejesho, kwa maana ya kwamba hao wakulima nini wanakitaka, lakini pia tupate mrejesho wao kwa kuona hizi tafiti na bunifu tulizowahi kuzifadhili na kuisaidia kama zinakidhi mahitaji yao, kusudi waweze kuziona, kuzipata, kutoa mrejesho pia kwa hawa bunifu na watafiti wenyewe, lakini kubwa zaidi kutembelea mabanda mengine kusudi kuona bidhaa zingine zilizoko sokoni, kukutana pia kama nilivyosema na wakulima hao, kukutana na wizara na taasisi mbalimbali, ili mwisho wa siku sisi kama tume sayansi teknolojia tunapoenda kushauri serikali inaendana halisia na uhalisia uliopo kwenye soko, uhalisia uliopo kwenye jamii. Kwa hiyo tunajivunia kuwa hapa na tunashukuru viongozi mbalimbali wamepita kwenye banda letu, wameona, wameshauri, na sisi tumepokea kwenda kwenda kuboresha ili kusudi hii kauli mbiu inasema vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula iweze kutimika kweli. Kwa tunashukuru COSTECH kuwa sehemu ya hiyo kauli mbiu, na tunajivunia kama vijana walioko hapa kweli wamekizi kila maeneo, na tuna vijana kama nilivyosema, vijana na wanawake wote tunao kwenye banda letu, na tunashukuru na tunakaribisha wananchi kuendelea kutembelea, kujifunza, lakini pia kutoa mrejesho. Karibuni sana.